Kwa majina naitwa Collins Kipchirchir, mimi ni mkazi wa Nairobi. Nilishiriki jackpot ya EPL, Premier League jackpot, na nikawa mshindi. Niliweza kutabiri mechi 10 na nikazipata zote, nikashinda 1100. Sasa hizi pesa nitazitumia kwa kilimo, kwa sababu mimi napenda kilimo na nafikiri itanisaidia kujiimarisha. Dafabet niliingia kama wiki moja iliyopita. Pia unaweza kushiriki na ushinde pesa kama zangu, kwa sababu kuna jackpots nyingi pale ndani. Tuko game.